Niko nataka unitenganishe na Freemason. Unafanya nini ukiwa huko? Nakunywa damu za watu. Unakunywa aje? Siku ya Friday. Eh? Siku ya Friday ndio tunakunywa damu. Siku ya Friday. Eh. Usiku ama mchana? Usiku mchana. Nilikuwa nafanya kazi kwa Freemason. Freemason na kwa gapi? Pale ukienda Likoni. Kazi yenyewe iko huko ni kuoje huko ndani usiku. Hiyo hall nani anaitumia? Kuna majamaa wanakuanga hapo ndani. Wanafanya nini? Wanachunga huko, wengine wanaosha maiti. Maiti, kuna maiti huko? Eh. Wanayosha. Mkizika mtu eh usiku. Mm. Tunaenda kufufua. Wanaficha huko. Eh. Wanabebwa. Eh. Na nini? Sisi tunabebwa na spirit. Kwa spirit. Eh. Amtumia gimagari. Ah. Sasa watu wakienda kuangalia kaburi haina mtu. Ukizika mtu usiku. Tunakuja ziku sisi tunatoa. Mtachibua ama mtachukua kwa spirit? Kwa spirit. Mnapeleka huko? Eh. Na mnaosha? Naosha. Mtaosha bado kwa spirit? Au unaosha kawaida? Lakini yani spirit. Eh? Unamchukua kwa spirit, si mtu wa kawaida. Alafu akifika huko bado ni spirit. Anakuwa mtu. Ukimwangalia hivi ni mtu. Unamosha. Aya unamosha vizuri. Mnakunywa damu yake? Tunakunywa damu huko barabara. Kwa barabara? Unasema kwa barabara unaangusha gari. Oh, mnakunywa huko. Yeah. Sasa hiyo mumeosha mtapeleka wapi? Yeah. Hiyo imeosha. Bahari. Hmm? Anaenda kutumika bahari. Baharini. Hmm. Mtatupa huko? Hmm. Mtatupa aje usiku? Kuna mkubwa wa Primazo anakuwa baharini. Anakuwa baharini. Hmm. Sasa mtaitupaje baharini? Atakujia. Kwa spirit. Eh. Yeah. Alafu ikifika huko baharini anaenda kutumika kazi yenye iko huko. Kutumika? Eh. Kuna kazi huko. Kazi mingi. Kama gani? Unatumwa kama Nairobi. Mnaona mwana simamu kwa barabara. Mm-hmm. Kuna design yenye mnafanya. Gari inaanguka. Kuna sign? Eh. Gani? Kuna sign tulikuwa tunafanya hii, kuna pete ilikuwa hapa nilitolewa. Hebu onyesha sign. Hivi. Inaangusha gari. Eh. Yeah. Unafanya hiyo. Na hiyo ni gani? Hiyo unaifanya hivi. Kuna nyoka iko hapo. Unaiosha, unaipaka mafuta. Nyoka? Eh. Haitakuuma. Haiwezi kuuma. Sasa wewe umeipaka wewe mwenyewe. Eh, hata ID yangu alichukua na akakataa nayo. Nilitoa ID yangu kafala. Nisipate kitu. Eh, na nguo yangu. Alikufa namna gani? Alingongwa na gari. Ulimpeana aje? Nilisimama kwa barabara. Nikatoa design zenye tunatoanga. Asubuhi. Kasikia amengongwa na gari. Siku hiyo hiyo? Hiyo hiyo. So ulisemaje ukiwa kwa barabara? Design unafanyanga ukiwa na pete huko. Alafu? Unasema unataka sacrifice yake. Eh. Eh, nataka damu yake. Barabara gani sasa? Na Nairobi sili. Na yali kufia wapi? Alikuwa hapo Nairobi, likuwa nakaa street moja na yeye. Mnakaa street moja? Yeah. So ukiwa pale ulikuwa na mlenga yeye? Yeah. So alianguka na mna gani? Alikuwa nafuka barabara. Akagongwa? Akagongwa na matri. Ehe. Kukibizwa kupelekwa Kenyatta. Akakufa. Ulienda mazishi? Hata niko na miaka 9, siendangi nyumbani. Freemason. Katea, kuwa kiwete. Kiwete. Enda kusimu. Freemason, I command you now, in the name of Jesus, together with all your signs, za kuwa na za kukula damu, nimea kisha moto Freemason, na kisha moto Freemason, kore goes fire, mekujia, mangungu na mamlaka, ya jina na Yesu Kristo, I command you, in the name of Jesus, come on, devil. Come out, you demon! Come out! Come out! Come out! Wachiria ID yake. Wachiria roho yake. Chochote mulikuwa mmemconnect nacho na kivuja. Wachiria hizo signs kwa mikono. Out of the body, out of the spirit. 1, 2, 3, Jesus' name. Hiyo roho tumeiua ndani yake.
Fanya hivi. Unasikia namna gani sasa? Kwa sawa. Toka leo. Maisha yangu. Sawa. Haitakuwa kawaida tena. Itakuwa kawaida tena. I set you free now. You are free. Sasa ufalme wa giza hauna access kwako. Wakija wanakuta tumesha kuja jana. Hawatakuwa na uwezo wa kukuona. Na wakijaribu kuja, hii iwa attack. Anointing hii iwa attack. In Jesus' name.